ni kutoka site, lakini site hii tunafanya maboresho ama renovation, kwa sababu tayari mteja ana sakafu ya awali kwa maana ya tiles, lakini amechagua mkeka wa mbao kuweka vyumba vyote, lakini pia amechagua SPC kuweka kuweka dining room na sitting room. Kazi yangu ni moja, kwanza kukuletea before uweze kuona tiles ambavyo zilivyo. Nitakuonesha maeneo yote, tembea na mimi taratibu kabla kazi haijaanza. Kwa eneo lote hili tunalibadilisha kwa kutumia sakafu zetu pendwa, na kumbuka sisi ni Floor Solution. Ndiyo, kazi yetu imeshaanza. Hapa ni sebreni na tunaweka SPC. Jamani, tuna kila aina ya sakafu, narudia tena, hizi sakafu ni bora, ni imara, ni mkataba. Lakini pia sakafu hizi hazina baridi, hazitelezi, zinahamishika. Na SPC hizi hazitumii simenti, mchanga wala gundi, zinatumia mfumo wa interlocking, zinaumana zenyewe kwa zenyewe. Narudia tena, kwa wewe ambao unataka kufanya renovation ama ni ujenzi mpya, Sis Classic tuna sakafu zitakazokufaa wewe zenye sifa rukuki ndani yake, na tunazingatia quality ndio kipaumbele chetu. Sakafu ziko nyingi, kuna firm fit, kuna laminate, kuna mkeka, ni wewe tu unataka sakafu ipi. Lakini turejee tena site, mtaalamu wetu anaendelea kufanya kile kilichompeleka, mnaweza kuona, na nitakuonesha kazi itakavyokamilika. Wow, this is so amazing, kazi imekamilika, eh, si ndio? Mnaweza kuona before, lakini tizama after. Mteja huyu sasa anafurahia floor nyingine na mpya kabisa. Karibuni sana.